Leo tutakuwa na episode ya pili ya Miss Marvel aka Kamala Khan, Marekani mwenye asili ya Pakistani ndani ya jiji la Jersey ndani ya New Jersey nchini Marekani. Kumbuka episode ya kwanza kabisa tulipata kuona nguvu za Kamala Khan baada ya kuvaa bangili ya bibi wa mama yake ndani ya Avenger Con. Na kwa upande mwingine, hawa washikaji wa damage control wa ndani ya ulimwengu wa Marvel waliweza kuona video inaonyesha Kamala Khan akitumia nguvu zake na wakiwa na mpango wa kumtafuta kwa mahojiano zaidi. Je, nini kiliendelea baada ya episode ya kwanza? Kama wewe ni mpya ndani ya channel yetu ya Vibanda Umiza, basi usahau kulike, kucomment na kusubscribe ndani ya channel yetu ili kuikuza. Sini ya kwanza kabisa inatupeleka shuleni kwao, ambapo kwa sasa tunamuona Kamala Khan akiingia shule kwa majigambo na mixer, mpira wa kikapu na beat za hip hop ya nyimbo ya Puff Daddy. Na kama wewe ni mpenzi wa muziki wa kufoka foka ke hip hop, basi huu mji wa Jersey ndio chimbuko la wadada kama Queen Latifah na Lauren Hill kutoka kundi maarufu la hip hop linaloitwa The Fuji. Kundi fulani legendary ambapo Lauren Hill alikuwa na mwana mmoja anaitwa Wyclef Jean. Tukirudi ndani ya TV show yetu ya Miss Marvel, tunamwona mdada maarufu ndani ya high school anaitwa Zoe, akizidi kupata umaarufu ndani ya social media akisema kuwa superhero mmoja anaitwa Nightlight aliyokuwa maisha yake ndani ya Avenger Con kiuhalisia alikuwa Kamala Khan. Na scene inanikumbusha Lois ndani ya movie The Superman. Yani kazini alikuwa anamsifia sana Superman bila kujua kuwa Clark Kent mfanyakazi mwenzake ndiye Superman aliyokuwa maisha yake alivyokuwa kitaani. Kama ukucheki movie za Superman na kuzielewa, nikipata muda nitajaribu kuzivunja vunja kuanzia movie ya kwanza hadi ya mwisho na vile vile kuelezea asili ya Superman pamoja na uzaifu wake. Na hapa sasa tunamuona Zoe anaamua kuandaa party la Ijumaa ili kusherehekea kuokolewa kwake na superhero mpya ndani ya MCU. Na kwa upande mwingine, Kamala Khan anaamua kumuonesha Bruno Carelli nguvu zake mpya. Na Bruno Carelli, kwa sababu ni genius, anaanza kuanalyze asili ya nguvu za Kamala Khan. Na hapa sasa Bruno Carelli anagundua kuwa hizi nguvu hazitoki ndani ya bangili, bali ni ndani kabisa kwenye mwili wa Kamala Khan, na bangili hii inaweza kuwa imetumika kuactivate tu nguvu za Kamala Khan. So kwa sasa hatujui vizuri Kamala Khan ni nani. Kwa hiyo inawezekana akawa ni inhuman au anaweza kuwa ni mutant. Na utofauti kati ya inhuman na mutant tutaelezea siku nyingine. Kwa upande mwingine, tunapata nafasi ya kuona maisha mengine ya Kamala Khan akiwa msikitini akipiga sala. Na hii kitu ni muhimu sana kuonesha vitu hivi ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kuna vitu muhimu hapa Kamala Khan alijaribu kuvionesha. Yaani nini nafasi ya mwanamke ndani ya ulimwengu wa Kiislamu? Na hapa tunamuona Kamala Khan anaomba ruhusa kwenda kwenye party ya Zoe. Mama yake anamruhusu, ila deadline ni saa 3 usiku. Ndani ya party Kamala Khan anapagawa baada ya kumuona Kamran, na anadondosha neno letu la Kiarabu mashallah. Nadhani Kamran ni mchizi mwenye asili ya Kihindi, na anasema hapa movie anayoipenda ndani ya Bollywood ni Buzz Girl. Na kwa wale wapenzi wa movie za Kihindi, Buzz Girl ni movie fulani hivi ya Shorokani ambaye ni muuaji, na mauaji yake yanasukumwa na moyo wa kisasi. Tunaona hapa Kamran anamwahidi Kamala Khan kuwa ataanza kufundisha jinsi ya kuendesha gari. Hiki kitu kilimpa furaha sana Kamala Khan, akajihisi kashazama kwenye maaba mazito. Kwa upande mwingine, genius wetu Bruno Carelli anapata nafasi ya kutembelea chuo kikuu cha Caltech kwa temu moja. Caltech ni moja vyuo bora kabisa vya engineering duniani, na according to comics za hapa na pale wanasema mchizo wetu Bruno Carelli ataenda kuchukua mafunzo yake ya uinjinia ndani ya Wakanda. Tusubiri tuone, maybe movie zinazofuata za MCU zinaweza kutuonesha Bruno Carelli akiwa ndani ya Wakanda. Baadaye tunakutana na Amiri, kaka yake Kamala Khan, akiwa na mchumba wake. Na hapa pia tunapata story kuhusu India, Pakistani na Bangladesh kuwa zilikuwa nchi moja hizi kabla ya udini na ukabila kuwatenganisha. Hii story ni muhimu sana kwa sababu inaonesha sababu zipi hasa zinazofanya Pakistani na India wachukiane hadi leo hii, na kwa nini Waislamu ndani ya India wanaishi kwa tabu sana. Na hapa sasa tunapata story kuhusu Sana ambaye ni bibi wa mama yake Kamala Khan anaitwa Muniba. Na huyu Sana ndo mwenye bangili hizo ambazo anazovaa Kamala Khan. Na stories zinasema kuwa wakati wa serikali ya India ilipovunjika na kuunda Pakistan na baadaye Bangladesh, Sana aliachwa nyuma wakati akikimbilia treni ya mwisho. Ila kwa maajabu sasa, Sana akiwa mtoto mdogo kabisa alifanikiwa kuingia ndani ya treni kabla hajaondoka, na hadi leo hii haijulikani aliwezaje kurudi ndani ya treni. Na hapa nadhani Sana bibi wa mama yake Kamala Khan inawezekana alikuwa na nguvu kama za Kamala Khan. Na katikati ya maongezi, bangili zilitoa mwanga na Kamala Khan anazimia. Ila
alikuwa katika ulimwengu mwingine kabisa wa kuogofya, ambapo tunamuona hapa kuna mtu kama anamuita na kumtishia maisha. Ila kwa sasa hatujui huyu ni nani. Baadaye tunaona hapa sasa Kamala Khan anaongea na Sana, ambaye kwa sasa ni bibi kizee. Na Sana anamwambia kuwa hizo bangili hazikuwa zake, bali zilikuwa za mama yake anaitwa Aisha, ambaye alipotea wakati wa kutengana kwa India na Pakistani. So hapa kuna maswali mengi sana yanahitaji majibu kuhusu Aisha na Sana. Je, Aisha alitumia nguvu zake na kumwingiza Sana ndani ya treni na yeye kupotea katika ulimwengu mwingine? Baadaye tunaona hapa Waislamu wangana jijira jezo kusherehekea sikukuu ya Idi, na Nakia rafiki yake Kamala Khan anaamua kupiga kampeni za kugombania uongozi msikitini. Na tunaona hapa Damage Control akiwa na Zoe kwa ajili ya mahojiano ya nini hasa kilitokea siku ya Avenger Con. Na hapa sasa tunaona hawa wazee wa Damage Control wako serious na kazi yao, na wanaanza upelelezi ndani ya tempo na misikiti yote ndani ya jezi, kwa sababu wamegundua kuwa kiumbe aliyekuwa na nguvu ana asili ya Asia Kusini. So anaweza kuwa ni Muislamu au anaweza kuwa ni Mbuda. Baadaye tunaona hapa Kamala Khan akiwa na maswali mengi sana kuhusu Sana. Yaani kwa sababu zipi hii jamii ya watu wa Pakistani wanamchukia? Wengine wanasema alikuwa na laana na alikuwa anasambaza laana kwenye kila kitu anachogusa. Wengine wanasema alikuwa ni nunga embe anayelala na wanaume wa watu, na wengine wanasema aliua mwanaume na kukimbia. In short, kila mtu alikuwa na lake la kuongea kuhusu Sana. Na baadaye tunaona hapa Kamala Khan kama Miss Marvel anafanikiwa kumuokoa dogo moja aliyetaka kuanguka baada ya kupiga selfie za Instagram ndani ya usiku wa Eid. Na hii kitu once again inanikumbusha movie za Superman. Na hapa sasa walikuwa wanamuita Miss Marvel kama Night Ride. Na hapa sasa tunaona nguvu za Miss Marvel zina element kama za Green Lantern, tukiachana na element za Captain Marvel na Mr. Fantastic tulizo discuss ndani ya episode ya kwanza. In short, hii scene ilikuwa tamu sana ise. Ila sasa wakati anatumia nguvu ile, alimuona tena mwanamke kama akimuita. Hatujui sasa kama huyo mwanamke ni Aisha, mama yake Sana au la. Na hii kitu ilimsababishia Almanusra amdondoshe dogo aliyetaka kumuokoa. Na wakati huo sasa watu wa Damage Control walituma drones ambazo zilianza kumkimbiza. Anawatoroka na kutumia nguvu zake kukimbia. Kwa bahati nzuri sasa Kamran anatokea na kumuokoa. Na wakiwa ndani ya gari tunapata nafasi ya kumwona mama yake Kamran. Na muda wote huo Kamran na mama yake walikuwa wanajua ishu zote kuhusu Kamala Khan. Na hapa pia kuna maswali mengi sana ya kujiuliza. Je, Kamran ni nani hasa? Na yeye na mama yake wanataka nini hasa kutoka kwa Kamala Khan? Kuhusu yote haya tusubiri tena episode ya 3 ya Miss Marvel hapo kesho. Stay tuned. How does she convince everyone that she's good?